He's the one in. Hey, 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 hey. Uhaligani mpenzi mtazamaji wa TIFU TV na karibu katika kipindi chako pendwa cha salamu za mtaa. Na ikiwa leo salamu za mtaa tumeamua kutembelea maeneo ya Chuini, na moja kwa moja hapa tumefikia maskani ya mabovu yaliwe. Hapa tutaweza kuona vijana mbalimbali wakituma salamu kwa majamaa zao ama kwa jamii yao inayowazunguka. Ungana nami mtangazaji wako Salia Hamisi, nyuma kamera ni Muhammad, kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Mpenzi mtazamaji wa TIFU TV, na kama nilivyokujuza hapo awali, nipo maskani ya mabovu yaliwe. Nimekutana hapa na kijana mwenzangu, naye pia ataweza kujitambulisha kwa majina anaitwa nani, na pia anaweza kutuma salamu kwa jamii yake inayomzunguka. Habari yako? Nzuri pia. Safi, uko poa? Poa fresh. Kwanza kwa faida watazamaji, unaitwa nani? Naitwa Abal Hassan. Abal Hassan, ni kitu gani kilichokuvutia mpaka ukaja katika maskani hii ya mabovu yaliwe? Ni kitu gani ambacho kinachokuvutia wewe hapa? Kinachonivutia mie, kuna vijana wenzangu tunakaa tunatia story, tunabadilishana mawazo. Na pia labda unaweza tukaniambia kwa ufupi kwa nini mkaita mabovu yaliwe? Labda unaweza ukanichambulia nikajua kwa nini mmeita mabovu yaliwe na ina maana gani hii? Yaani hiyo maskani ya mabovu yaliwe ni kawaida tu na majina tu fulani, ndio watu wakaamua kuita mabovu yaliwe kama jina tu fulani tu limependekezwa liitwe hivyo. Na kwa upande wako labda unaweza ukaniambia ni usinichi gani ama ni uzushi gani kwa wewe upende kusikia? Unafiki msipendi sana kusikia sana. Unafiki ndio. Hakuna uzushi mwingine, bali unafiki tu sipendi. Na labda pia unaweza kuniambia mtaa wenu wa Chuini ni kitu gani ambacho kinavutia sana mpaka mimi mwenyewe nakuja nashangaa, naona una utulivu na amani, watu wengi. Ni kitu gani ambacho hasa kinakuvutia wewe hapa katika mtaa wenu uliokuwa utulivu? Mtaa wetu ulikuwa tulivu. Unaona, unajua mazingira mazuri fulani, beach yetu ilivotulia, yani tu karibia ya pwani yani. Naweza kukuuliza swali la kizushi kama mtojali? Ndio, uliza. Ni msanii gani ambaye unamkubali? Twende katika wasanii wa kike, kati ya Zuchu na Nandy ni nani unamkubali zaidi? Katika Zuchu na Nandy, Zuchu. Kwani unakubali Zuchu? Labda unaweza ukatupa sababu kidogo. Zuchu ni mzaliwa wa Zanzibar hapa. Ni mzaliwa wa Zanzibar. Mzaliwa wetu hapa. Kwa hiyo ndio namkubali sana. Ndio. Okay kijana, unaweza ukatuma salamu kwa watu watatu wapendao? Natuma salamu kwa bibi yangu Bibi Fatima aloko Pemba. Namtumia salamu shangazi yangu Marizia aliyoko Pemba. Na namtumia salamu mamaangu Msimu Hassan aliyeko Chuini. Sawa, nikushukuru sana, asante. Haya, okay. Mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua luninga yako, kipindi hewani ni salamu za mitaa. Na kama nilivyokujuza hapo awali, nipo katika maskani ya mabovu yaliwe, na hapa kama unavyoniona nimekutana na kijana mwingine ambaye ni mkazi wa hapa Chuini, naye pia atapata fursa ya kujitambulisha na pia atapata fursa ya kutuma salamu. Labda tu unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kinakuvutia katika mtaa huu wako? Cha kwanza ni mtaa ambao uko na amani kwa vijana. Yaani naweza kusema ni mtaa ambao tunapendana sana vijana, tunajishughulisha na kazi mbalimbali kama si vijana. Labda tu unaweza kutuambia ni kero gani ama ni kero gani ama ni usinichi gani ambao wewe upendo kusikia, ama labda kuona mtu anatendewa au mtu anatenda? Kuibiwa. Yaani huko tunaibiwa sana, kukundizi. Mwisho jana kuna jamaa kaibwa mpaka godoro. Kwa hiyo labda tu unaweza ukaniambia ni kitu gani pia chengine kilichokuvutia katika hii maskani, maana na kuona hapa umechill. Maskani kama vijana, kuna vitu vingi ambavyo vinatuvutia kama vijana. Mawazo na mambo mengine tu ambayo yanatokea kama kuelimisha jamii na natufaidisha kwa namna moja ama nyingine. Sawa kijana, naweza kukuuliza swali la kizushi kama mtoja. Naweza uliza. Hivi ni wali gani unayokubali kati ya huu wali wa nazi ama wali wa biriani? Wali gani ambao unaupenda kula wewe? Naupenda sana biriani, lakini usiulie supu hadi supu. Kwani ni sasa ule supu hadi supu? Unaweza tu ukawa nyumbani ukamwambia mama nipikie nini, anaweza akapika. Kweli anaweza, lakini kutoka na harama inakuwa ni ngumu sana kudali kama kwa kila siku. Sawa kijana, unaweza kutoa salamu kwa watu watatu. Salamu zangu za kwanza natuma kwa wazazi wangu wawili, Nachuma Kame kwa jina la mamangu na kwa jina la babangu Suleiman Haji Bakari. Salamu zangu za pili natuma kwa mashangazi zangu wote, na salamu zangu za tatu natuma kwa marafiki zangu wote. Sawa, nakushukuru sana asante. Mambo vipi? Poa. Jambo. Vipi na kuona hapa na wewe umechili katika maskani ya mabovu ya Liwe? Si unajua napata upepo. Kwanza kwa fedha tungependa kujua mtu ana. Naitwa Isa Abedi. Mkazi wa hapa kweli Chuini. Ni mzaliwa sawa hapa. Labda kwanza tuangazie katika hili swala la wizi, maana nasikia mtaani kwenu kuna wizi, kuna nini, watu wanaibiwa, watu wana nini, wanafanya matendo maovu. Hivi wewe jambo hili katika mtaa huu ukimsikia jirani wako kaibiwa, labda kiupande wako wewe linakuathiri kiasi gani jambo hili? Inaniuma sana sana sana. Maana yake juzi hapo kuna jamaa katika gari yake imetolewa mpaka redio, lakini niliumia sana, lakini ndio sina vya kufanya sana. Ndio tukaenda pale tukampa pole tu tena. Unawashauri nini hawa wizi ambao wanadhulumu wenzao, wanaiba vitu vya wenzao? Wewe unaushauri kipi? Ushauri wangu mie bwana, wachukuliwe hatua yoyote itakayotendeka. Sheria ifuate mkondo wake kiufupi. Labda unajishughulisha na kazi gani katika chikitaa? Mie sina kazi maalum kiufupi. Kwani kibarua cha hapa na pale na kazi nyingine ndogo ndogo za mtaani. Okay kijana, unaweza ukatuma salamu kwa watu watatu. Salamu yangu ya kwanza iende kwa mama yangu mzazi ambaye anaitwa Tatu Ramazani Abedi. Salamu yangu ya pili iende kwa baba yangu mzazi anaitwa Isa Abedi. Salamu yangu ya tatu iende kwa wanamaskani wote ya mabovu ya Liwe. Okay, nikushukuru sana asante. Inshallah. Na mtazamaji wa TIFU TV, kama ndo kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni salamu za mitaa. Na kama nilivyokujuza hapo awali mpenzi mtazamaji, nipo maeneo ya Chuini na nilifikia hapa maeneo ya maskani ya mabovu ya Liwe. Hapa pia tumeweza kuona watu mbalimbali wakitoa usnitch ambao hawakubali. Na hapa na wewe umechill katika maskani hii ya mabovu ya Liwe. Kwa faida ya watazamaji, kwanza tungependa kukujua kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Hassan wa Kamis. Hassan wa Kamis. Kwanza nilisikia fununu hapa kutokana na wenzao na kunijibu, mtaani kwenu hapa pana wizi sana, na jambo hili au ikitokezea kwako wewe umeibiwa itakuwa kiasi gani? Kwa upande fulani, kwa sababu maumivu ni kitu ambacho muhimu au lazima kwa pale ambapo unafanya jambo lolote la ambalo moyo wako haupendi. Na mara nyingi wizi unafanyika kwa watu au vijana ambao naweza kusema ni jobless, hawana kazi, afu baadaye hawana upeo mkubwa kufikiri nini wafanye ili wajikwamue kimaisha. Unakuta wanakaa pamoja, wanashauriana mambo mabaya ambao yanaathiri jamii kwa kizazi ambacho tayari kishakuwa na acha ambacho kinakuja kufuatilia. Wakiona ile jambo sio zuri litakuwa linaathiri kwa upande fulani. Kama ushauri tu ambao napendelea kuwapa, kwa sababu vijana ndio sisi. Leo unaweza kumwona kijana yupo vizuri, lakini baadaye ukaja kama ndo tayari kasharibika kutokana na mazingira ambayo anayaona au anakuwa nayo. Kwa sisi kwa upande wa maskani yetu mabovu ya Liwe hatuna mambo kama haya ambayo tujalie jamii na kera au inaleta maudhi yoyote kama kero. Tuko vizuri na kweli tunashukuru, hata wazazi wanatupongeza sana juu ya mambo kama haya. Na pia labda najua umeuelezea humtaa kutokana na zile sifa mbaya ambazo binadamu anazifanya kama wizi nini. Labda tuangazie kwenye swala zima hili la jinsi mtaa wenu ulivyokuwa na amani. Labda unaweza ukanielezea humtaa wenu ni jinsi gani ulivyokuwa una utulivu, labda huenda watu wengine wakashawishika wakaja wakatembea hapo. Cha mwanzo unajua maeneo yote ambayo wewe unaishi au eneo lolote ambalo wewe unakaa, kitu muhimu ni amani. Amani inakuwa inazalishwa kutokana na upendo. Upendo unatokana kutokana na mashirikiano ambayo watu watakuwa siku zote wanadumisha kati yao. Sasa kitu muhimu ambacho mtaa huu kimenivutia, kwa sababu mimi mwenyewe ni mhamiaji tu hapa, nimetoka sehemu moja nimekuja kuhamia hapa, lakini ni eneo ambalo limenivutia kutokana na mashirikiano, watu wanavyoishi, watu wanavyopendana. Licha kwamba panapo wema wabaya hawakosi, lakini wachache sana na wamejificha. Na katika hilo ningependa kusema kwamba upendo lazima udumishwe, kwa sababu upendo ndio amani, na amani ndio mshikamano wa nchi au dunia nzima kwa ujumla. Labda pia naweza kukuuliza swali kama kutojali. Uliza tu. Ni movie gani ambayo unaikubali zaidi kati ya movie ya Kikorea ama movie ya Kihindi? Ni movie gani ambayo inaku attractive wewe? Kwa upande wangu mimi wa Korea. Kwa nini unakubali wa Korea, ama unapenda zile ngumi zao ama vipi? Kwa sababu kabla sija kujibu, unajua sanaa ni kitu ambacho mara nyingi kinajumuisha mambo mengi sana katika kumshawishi shabiki au yule ambaye atakuwa anafuatilia zile movie. Nikiangalia tofauti kati ya Wahindi na Wakorea, Wakorea kwanza movie zao zinakuwa zipo high quality, afu baadaye mazingira yao ni rafiki. Unaweza ukaona tukio linafanyika lakini hujui nyuma limefanyika kivipi mpaka likaweza kukushawishi. Ukiona huwezi kuamini, lakini kwa kuangalia tu hivi hivi unaweza kushawishika, kwa sababu anatoa vizuri tu, tofauti na Wahindi uongo mwingi kwa riziki na kile ambacho anakifanya. Okay, kijana, unaweza ukatuma salamu kwa watu watatu na wapenda. Salamu zangu za mwanzo zinaenda kwa mmangu mpendwa, mwajua Muhammad Hassan. Salamu zangu za pili zinaenda kwa marafiki zangu wapendwa, hususan katika maskani yetu ya Mabovu Aliwe. Na salamu zangu za mwisho zinaenda kwa mashangazi zangu kokote walipofikia, na wapenda sana. Sawa, nakushukuru sana, asante. Haya sana. Mpenzi mtazamaji wa TIFU TV, kila lilokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salia Hamisi, sambamba na mpiga wangu picha Muhammad. Pia usikose kufuatilia kipindi changu cha Salamu za Mtaani. Pia usikose kutufuatilia TIFU TV, tupo kijamii zaidi kupitia mitandao ya Instagram, YouTube. Unaweza tu ukatupata TIFU TV, tupo kijamii zaidi. Tukutane wiki ijayo.